Action. Hicho ndio kitasababisha sasa tukeshi hapa. Ngoja tena. Wajulie tena. Azap. Twende mwanangu. Action. Unapigia mara zako? Action. Simu yangu ndio unapigia mara zako. Si ndio? Hao malaya wako ndio unapigia katika simu yangu wewe. Eh? Yani wewe si ni kufanya nini mimi? Si ni kufanya nini? Wewe. Amekwambia nini? Si mwenyewe amepokea mwanaume. Sina kuuliza wewe. Si ni kufanya nini mimi? Kati jamaa. Sasa ndani. Sala ndani yeye awali ngumbele ndani. Wewe direct na nani? Wewe, kwa nini unakupiga na mimi? Lakini ukija katika upande wa jina la ugali ukiniita Jay Mapozi na kuinapendeza zaidi. Kwa nini Jay Mapozi? Na Mapozi sana wewe. Eh? Hamna mzee, unajua ili jina langu mimi sikujipa mimi lina historia kidogo. Ikwaje? Kwao nikisema tuanze kuliadisi ili kuaje ta take time. Lakini kifupi ni kwamba ilikuwa ni katika harakati za kutafuta maisha. Kuna katukio nilikafanya kidogo. Kwa kuna mshikaji mmoja akawa ananiambia tatizo lako mwanangu unafanya mambo kimapozi. Unajua zile? Yeah. Kimapozi na wakitoa ile Jay katika jina langu. Basi wakawa wananiita Jay Mapozi. Mwanzo nilikuwa silipendi kikweli. Yaani ulikuwa ukiniita hivyo nachukia. Sasa hivi? Ah, lakini ilifikia kipindi ikabidi nikubaliane nalo. Kasa basi sawa, litakuwa jina la ugali hili. Poa. Eh bwana, ni night kali sana sasa hizi. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kimekuweka mpaka usiku huu? Tuna shoot tamthilia ya Kicheche. Sawa. Hapo hapo nilipokuwa napataka. Kwenye tamthilia ya Kicheche, wewe umeigiza kama nani? Bro, mimi mule nimeigiza kama kijana mmoja ambaye apendi kufanya kazi. Yaani anataka yale maisha ya ganda la ndizi. Unajua zile baby nini hivyo yani. Mbona mimi nimeshakwambia mambo tu yamalize mpenzi wangu. Sasa tunavuka tunapiga kelele tunamfaidisha nani mama? Yaani kwa hiyo mimi ninapiga kelele. Eh? Kwa hiyo wewe unachokifanya ni sawa. Sina wanawake. Wewe ni mwanaume. Unajilisha wewe. Unajivisha wewe. Sina maana unajipeleka saloni, si ndio? Okay, anyway, ngoja niongee taratibu. Sasa sikia, nimechoka. Umenielewa eh? Kwa kukonea huduma hizo vitu vyote ulivyovivaa nilinua kwa pesa yangu. Nenda navyo. Kwa kuwa nina hofu ya Mungu, shuka kwenye gari langu. Jessica, please mpenzi wangu, naomba tusifikie huko. Toka kwenye gari langu. Please baby. Toka kwenye gari langu. Haya mambo ni ya kuzungumza tu. Nakwambia toka kwenye gari langu. Kwa hiyo nimecheza kama hivyo na pia ni funzo mojawapo nimetoa kwa vijana ambao wana tabia kama hizo. Unajua wako wengi. Wewe hauna tabia kama hizo kimaisha yako walisia kwa sababu nikikuchora mzee hata baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema kwamba ah huyu jamaa mbona kama ndo tabia yake. Hamna, unajua tabia kama hizo sina kwa sababu mimi ni mpambanaji kwa ambao watu ambao wananijua mimi wananifahamu mimi nani. Mimi ni mpambanaji, ni kijana mmoja ambaye ninajituma. Kwanza huwa sichagui kazi mzee. Okay. Yaani mimi kazi ambayo inakuja ni tuende mradi kwamba nini? Fungu langu nipate mkono uende kinywani maisha yaendelee. Lakini hivyo vitu vina watu vimewatokea watu wengi ambao mimi naishi wanaonizunguka vijana wengi marafiki zangu kwa hiyo naona sawa. Hebu niambie tamthilia ya Kicheche katika sini ngumu ambazo ulizicheza ama katika sini ambazo ukikaa mwenyewe ukizikumbuka unaona da hii ilikuwa hatari ni sini hivi. Aisee, sini ziko mbili. Ya kwanza. Lakini kuna moja hiyo ambayo da I say kuna scene fulani naonekana napigwa. Ah baby nilimpigia Jessica nilikuwa nataka. Unasema? Wewe. Nani? Wewe. Si wewe. Kwa kweli wewe.
I say ile scene sitokuja kuisahau. Kwanza nikiikumbuka. Yaani kama na shoot hivi nikiikumbuka. Ah. Wewe si ni kufanya nini mimi? Si ni kufanya nini? Wewe. Wewe. I'm going to go to the house. Wewe ukiangalia kabisa ukisikia konzi ke unasema sasa huu mlio vizuri konzi lenyewe ile ke achana na ile makofi shule nini mzee pale mimi nimepigwa kweli amekwambia nini si mwenyewe amepokea mwanaume sina kuuliza wewe sijui nikufanye nini mimi kazi jaomba sasa ndani sala ndina hela hawa ni kumpa hela wewe direct na hela ka I'm going to go to the house. Mambo yangu mengi yamesimama kwa sababu yake. Ile line ndio ina majina yangu ya watu wangu karibia watu. Naambia sasa sikiliza mshenzi. Hii ndio mara ya mwisho. Kwa simu yangu kupigiwa mara ya zangu. Alafu ukitoka ndani na bila utoke na mimi. Kazi zote ndani utafanya wewe. Mimi natoka, naenda kutafuta hela. Nachopa chako naondoka simu imeisha. Yeye unabaki da. Halo. Nimegundua kwa nini niambia udada ni mwanajeshi. Hapa sasa ndio nimepata maana yake. Okay, then the role, dada nyanyuka kama mtu wa kumpiga. Yes, ya kwa. Sina hela. Okay, then the role, action. Yani pale nimepigwa kweli kweli. Pole. Mate yale nini yale kweli. Hakuna kitu cha uongo. Hakuna kitu cha uongo katika ile scene. Kwa hiyo yani ni scene ambayo mwanangu ilinipa wakati mgumu sana, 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 sana. Yani mtu anampiga mwenzio utafikia anapiga mti. Kweli. Nimechukua tu nchi tu kidogo tu jamani ndio ameshakuwa tena mabaraka kama haya. Baba kaondoka hata mwezi yana. Ah. Fana jidai nini? Nikuta nyumba hote imeshana nili. Wewe mbona uwezo unaniambia nifanye? Hebu tuambie, karakta yako katika tamthilia ya Kicheche ililenga kufundisha nini kwa jamii? Ah, mimi imebezi sana kwenye vijana. Yaani mimi matukio yangu ukiangalia kabisa unajua kusemenda upande fulani. Kama nilivyosema hapo nyuma kwamba wale vijana ambao hawapendi kufanya kazi, yaani wao kazi yao msingi kiuno. Sijui tunaelewa. Msingi kiuno una maana gani? Wewe utakuwa unadhani ushanielewa. Wewe mtu mzima bwana. Kuna basata, hebu tufanye vitu kwa kupicha picha. Sasa wale kidogo mimi ndo nimewalenga. Kwamba unamkuta kijana na nguvu zake. Kijana kabisa ana afya safi kabisa. Lakini ukimuuliza unafanya kazi gani? Hamna chochote anachofanya mjini hapa. Kazi yako kwake yeye tu kudili na hao wanaoita mashuga mami nini na nini na nini. Alafu unakuta mwisho wa siku unakuta ameshapotezewa muda. Zuena? Nani? Mi Jerry. Nani? Mi Jerry. Zunguka kwa mlangoni. Tukutane mlangoni. Baba wewe. Naomba uvae mimi wangu hapo amekuja. Kuvaa haraka hapa nikitoka nje na natoka. Onekane kama mgeni tu. Ah wewe, so kivyo wewe. Unachukuliaje? Tumepeana hela kwa siku nzima.
Habari ya kuondoka natoka wapi? Ulana nani na mimi? Mtu nimekuvumilia dakika 10 unanuka ukumutu ambao hata uelezeki. Harufu ya ajabu ajabu ungekuja umeshapaka nani spray hata angalau ungelala. Unanuka. Ndio kauli zako hizo. Kauli zangu zipi ondoka? Jamka amka aondoke bwana amka. Ah poa basi. Amka bwana. Ah. Na ukiwa na bahati mbaya unaweza kukuta na sugar mami mwingine ana magonjwa pia unaweza hata kuondoka na maradhi. Kwa hiyo pia imeelekezwa kwamba watu tufanye kazi bwana. Ukiwa kijana una nguvu zako kama mimi, kwa nini usifanye kazi? Una nini cha kuambia mashabiki zao ambao wanaifuatilia tamthilia hii ya Kicheche mpaka sasa hivi imefikia episode ya 2 na episode ya 3 leo usiku mmemaliza kuishuti. Wategemee nini mbele? Ni bwana kwanza wategemee mambo mazuri. Watacheka. Watajifunza. Wataburudika, yaani watafanya kila kitu. Kwa hiyo mimi ninachowasii ni kwamba wasiache kuitazama, wasiache kuifuatilia kwa sababu utamu bado, yani bado kuna utamu mwingi sana. Wakae mkao wa kula, wazidi kuiangalia. Sawa, neno la mwisho. Sema usisahau kusubscribe channel yetu haraka haraka. Usisahau kusubscribe channel yetu. Ah, asante sana. Next time bro. I don't know.